Waku hapa basi na Ravi na Siva waliamua kuichukua robot. Kwanza akaamua kuipeleka kwao nyumbani Shesha. Aliamua kuipeleka kwao nyumbani. Huyu Dr. Vasigra. Mahine ho gaye. Kya chal raha hai pata hi nahi. Research karke apni sehat kharab kar li. Akapata mamake. Cheki maneno. Kya Vasi? Tum to bilkul. Vasi siku mingi umekuwa wapi? Vasi siku mingi umekuwa wapi? Akamwambia nimekuwa nikifanya kazi. Ndiye huyo. Kazi ni kutuletea mgeni. Akamwambia huyu sio mgeni. Hii ni robot. Aye. Robot ina niye. Speed 1 terahertz, memory 1 zettabyte. Hiyo ni majina yangu. Wacha mchezo, mnawezaje kutuletea? Akamwambia hii ni robot. Nimeitengeneza kwa muda wa miaka 10 na sasa nataka ianze kukaa na binadamu. Mwanzo hii itakuwa hapa basi ni kitu ambacho hakijaifanywa na binadamu mwingine yoyote. Itakuwa ni kitu ambacho hapa basi hakuna binadamu mwingine yoyote ambaye ameshafaulu kufanya. Nitakuwa mtu wa kwanza kabisa. Akaambiwa hii robot inaweza kupika chakula. Ateruge, kale na goma. Kama inaweza fanya kitu futa ama jokopaya wako wote wawili basi. Lakini nakwambia hapa basi hii robot. Kemesi computer inaweza fanya kila kitu. Haya bana dia. Basi? Haya. Hatimaye basi ikafika ni wakati wa nyumbani. By the way inatumwa, leta chakula, inaleta. Ravi na Siva bado wako arizi. Ravi na Siva. 2 unit bijli. All right. Ike iska. Sasa inakulaga chakula. Ama. Akaambiwa mama askiza, haiwezi kula chakula. Hii chanja tu inakulaga hapa basi ni stima. Yaani kuchajiwa. Pengine tu icharge. Hamna kitu kingine ambacho inaweza kufanya. All right. Haya. Tupe TV. Baada ya chukua akishe, yeye alichukua akaangusha. Inda. Weshe. Nimesikia amesema niwape TV. Kupatia mtu TV ni kumaanisha ubonyeze uhakishe. Sasa hii lazima uiambie vizuri. Sasa wakasema watembee. Wacha wasikie, Ravi na Siva wasikie. Ati sasa robot racha ndiye kandere. Cheki maneno. Chete. Okay, sawa sawa. Nani anaendesha? We. Mwanane, mimi nasikia na keyboard na tubo, acha niende nikakuni. Na mimi nimeambiwa niende nyumbani, acha niende nyumbani. Haya, sawa sawa. Waliogopa kusikia hapa basi hii robot inaendesha. Zaidi kwanza waliweza kuipatia jina, wakaita hapa basi bila shaka pare Chiti. Unaona? Wanaita Chiti. Chiti sasa ni jina yake hapa basi huyu robot. All right. Sawa sawa. Chiti. Sasa cheki ako na ujuzi ndani yake basi kwa memory yake anaweza drive kidogo, lakini naambiwa fanya vizuri kwa mbele karibu hapo. Kwani huoni mbele kuna gari wewe? Kamwambia ni wewe umeniambia nifanye venye unaniambia. Wewe kamwona goma, mnataka kugoga gari yangu mkatengeneze eh? No. Kaambiwa twende wachana na gari. Haya, sawa sawa. Ni kumaanisha inaweza hata kuendesha gari hilo robot. Haya, walikuja kwa kinyozi, ndio huyu kinyozi Mogani. Mogani the kinyozi alikuwa gara hizi. Ni? Mana? Na unaona basi Dr. Vasigra amekuja kujolewa. Ha. Eh, huyu hanyolewi? Hii ni weave, hii sio nywele. Weave? Sir, ki umri kya hogi? Ek din. Mimi siwezi kunyolewa. Wewe. Nini baya na huyu mtu? Fanya hivi, soma hizi vitabu. Ujikeep busy. Sasa ya kusoma, yeye ni kuscan. Haya. Watu wenye wananyolewa walistoka. Amemaliza. Igine. Elway hasomi ni kuscan. Yeye ni robot. Or box hacker. Nipatie kitabu igine. Kawe na goma we. Hizo vitabu maliza kusoma ndiyo. Ai. Sasa akapatiwa yellow book. Hii ni ile kitabu inakuwa haba zina namba za watu na kadhalika. Walala ya ye. Akamaliza. Ha? Watu unashindu ujamana. Hata hajanyoa mtu. Vitabu zimeisha. Mbermalu. Ai, unajifanya, unajua kusoma sana. Sasa unamejua kila kitu, dio. Ai. Koma. Sasa kama masoma hiyo kitabu, nipatia namba yangu ya simu. Bajalal. Unaitwa nani? Bajalal. Unaitwa Bajalal, eh. Fasta. Kutafuta namba yake. Akaambiwa Bajalal kuna Bajalal 10. Wewe ni Bajalal nani? Bajalal J. K. Okay. Bajalal J K. Uniwegi. Bajalal K nani? Bajalal K Dong Tang Tung. Okay, namba yako ya simu 248 Gabrado. Correct. Brilliant. Mera number. Okay, mimi namba yangu ni 234270049. Naitwa nani? Akageuza kichwa. Kugeuza kichwa, acha uyaona hivi. Ah, moto wa kuegarora. Aka faint.